Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kwa wale ambao tuchangia imani, amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nanyi popote pale mlipo, pamoja na Imara TV tunapatana katika vitandao yote ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Ukiwa mjanja zaidi unaweza kaandika neno hapo Imara TV. Ili usipate vipindi vyetu vipya kila siku tena venye kuelimisha jamii. Kwenye maiki mko na yule yule mtangazaji wenu katika lugha ya Kiswahili, naitwa Pili Juma, ukipenda unaweza kaniita Pili Mbongo. Nyuma ya kamera ananifanya mnione vizuri na kuweza kusikia sauti yangu vyema, anaitwa Baby Boy Hamza. Leo tupo katika uwanja wa ndege wa taifa wa mheshimiwa Melchior Ndadaye. Tupo kwa lengo la kuja kuwapokea wageni waheshimiwa mahujaji watoka kuja katika mji mtakatifu wa Maka. Naomba muungane na sisi ili mweze kupata faida ya watu ambao wametoka kuhiji Maka. Leo na mgeni wangu rasmi ni mama wa mheshimiwa wa representant legal wa Imara TV. Najivunia sana kumhoji mama, najivunia sana. Mama karibu. Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama, bila kukuchelewesha, hongera sana kwanza kwa kuweza kujaliwa, maana huko ni kujaliwa, sio kwa watu wote. Mama, kwanza katika nafsi yako unajisikiaje kwa kuona umetoka kuhiji Maka? Kwa kweli nasema kwanza alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Katika nafsi yangu nafurahi sana. Nafurahi sana na namshukuru Mwenyezi Mungu sana tena sana kuona amenipa nafasi hii ya mimi kuiona Al-Kaaba, kuzuru na msehemu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kufika Jamarat. Kwa jumla tena nasema alhamdulillah, namshukuru Mungu. Masha Allah, mama anazidi kumshukuru Allah kwa kuona amejaliwa kukufika Maka na kwenda kuzunguka Al-Kaaba. Mama, katika mizunguko ambayo ulioifanya tangu mwanzo unafika katika mji wa Maka mpaka leo hii umefika nchini kwetu Burundi, ni upi uzito ambao uliouona mpaka pale kwenye ukijisikia mwenyewe unasema pale kwa kweli palikuwa ni pazito sana? Mizunguko tena ni mizito. Mzunguko wa Al-Kaaba ni mzito. Mzunguko wa Safa na Marwa ni mzito. Jamarati ni pazito. Yote mizunguko mitano kwa kweli ni mizito sana. Na ukiona umeimaliza unamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Ni kazi kubwa kwa kweli. Mama anasema kama mizunguko yote aliyoifanya ilikuwa mizito sana kutokana na wingi wa watu ambao walikuwepo. Mama, sasa ina maana hakuna hata mmoja ambao unasema kabisa hii hapa mimi nimeifurahia kwa sababu sijachoka sana, au? Kwa mimi nilichoka. Kuzunguka Al-Kaaba kwanza ni kazi kubwa sana sababu ni msongamano wa watu wengi sana. Kuna hatari ya kuanguka, na walioanguka wapo, waliokufa wapo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, lakini ni kazi kubwa sana. Swafa na Marwa pia ni mzunguko ambao hauna msongamano mzito sana, lakini ni safari ndefu na yenyewe pia ni kazi kubwa. Mama, ungependa kuambia nini Waislamu ambao wana mali aidha wana uwezo alafu hawaendi kuhiji Maka? Kwa kweli mimi ningewashauri Waislamu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na uwezo wa kwenda Maka, kwa kweli waende hija. Hija ni nzuri sana na ni tamu sana. Hata mimi naomba Mwenyezi Mungu angeniwezesha tena nirudi. Nirudi tena. Allahu Akbar, Allahu sana wallahi. Allahu Akbar. Mama ana furaha sana. Mama ana furaha sana na anaomba kama ingewezekana mwakani, anaomba kama hata angerudi kuhiji Maka. Na ana Insha Allah, na anawahusia ambao wana mali, wana uwezo wa kwenda Maka, wajihimize na wao pia waende kufanya ibada kwa sababu ile ni ibada. Mimi ni mtangazaji wenu katika TV Imara. Naitwa Pili Juma, ukipenda unaweza kuniita Pili Mbongo. Mama, asante na samani kwa usumbufu. Bila samani, mimi nasema asante sana na ninafurahi sana. Na sisi tunafurahi pia, kwa heri. Asante sana. Nipo na mgeni wangu. Niko na mgeni mheshimiwa hapa na yeye naweza nikamuita Haji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Haji, karibu na hongera kwa kuweza kujaliwa kwenda kuhiji Maka, bana sio ya watu wote. Haji, ningependa kuuliza unajisikiaje kwanza kutoka ndani ya nafsi yako kwa kuona umetoka kuhiji Maka?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na amani mwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli moja kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha na aidha kunisemea kutuwezesha sote kusafiri pamoja na kufika kwa usalama na kuweza kurudi kwa usalama. Hilo kwanza tuseme alhamdulillah, kwa sababu hali ya hija kamilifu si hali rahisi, na ndio usia wangu mkubwa, ningependa sana kufikisha kwa Waislamu wote, kama una uwezo nenda hija, bado una nguvu, nenda hija, bado una nguvu. Ndugu yangu Muislamu, nimeshuhudia mengi ambayo kuna wengi unakutana ni watu wazima wa mama, aidha umri umekisharepa sana, wanasumbuka sana sana, na wanasumbua na uongozi vile vile, kwa sababu inabidi watu wote sasa muende kwa spidi ya wale watu ambao wako na ule udhaifu. Sasa wengi kati ya vijana tunakuwa kila siku tunasema nitakwenda hija nikishazeeka, nasubiria. Ni ibada, ni nguzo ya Uislamu, itekeleze wakati una uwezo, wakati una nguvu, ili uende uhisi ile ibada jinsi unavyotekeleza kama ina affect gani katika mwili wako. Furaha niliyokuwa nayo ni furaha kubwa kwa kweli, ukitizama shamra shamra mapokezi Waislamu, watu wote wako na furaha usoni mwao. Hilo tu kwanza linakupa furaha, linakuonyesha kwamba ni kuna furaha kubwa katika mji wetu inshallah. Alhamdulillah. Naam, mashaallah tabarakallah. Haji wetu hapa ametuhusia kuwa kwa sisi vijana ambao tuna uwezo wa kuweza kuenda kuhiji Maka, anatuhusia kama twende mapema bado tukingali na nguvu. Tushazeeka kwenda kusumbua uongozi kule, aidha kusumbua mtu ambaye unakuwa uko naye karibu na yeye anachoka, kwa sababu nasikia mwendo wa kule ni mrefu sana, wanazunguka sana, jua ni likali. Ukishakuwa hauna nguvu, ina maana yeye unamtia uzito fulani. Japokuwa kweli ni swawabu anapata, lakini na yeye anachoka. Anafikia kurudi nchini tayari mwili umeumia vibaya mno. Ndio maana anatuomba sisi vijana, kama uwezo upo, nenda mkahiji Maka haraka iwezekanavyo. Haji, naomba nisikuchoshi sana. Katika mzunguko ambao uliofanya tangu unatoka hapa nchini mpaka kesho umefika hija mpaka tumefika Maka, ni wepesi gani ambao unauona mwenyewe ukiuangalia unasema kabisa hapa mimi kwa kweli hii ilikuwa sio ngumu sana, kwa sababu wanasema wingi ni vigumu. Wingi ni vigumu, labda wepesi uliokuepo ni kwa mtu mwenye uwezo. Unaweza ukachukua taxi ukenda, lakini hata hiyo sio wepesi. Sijui niseme jambo gani ambalo lilikuwa lepesi, labda kurudi nyumbani mapokezi ndio wepesi, lakini kinyume na hilo hapakuwa jambo utasema kwamba ni lepesi. Kwa sababu mfano nimetoa, unaweza kaa uko na pesa, unasema nitachukua taksi niende. Unakwenda masala, unakwenda kwenye Kaaba, unafika unakutana taksi zimeziwiliwa kwa sababu watu ni wengi, njia zote zinakuwa zimefungwa. Sasa ile taksi haiwezi kufika kule, inabidi uende kwa mguu. Sasa sio hakuna wepesi, uko na hela lakini hamna wepesi. Sasa harakati zote labda niseme alhamdulillah, mwaka huu Burundi wameongeza kitu kidogo, wameweka doctor. Sasa ule doctor amesaidia kiasi kikubwa kuweka ule wepesi wa kupata huduma za karibu za kwanza pale ambapo watu walikuwa hotelini na nini. Hiyo ndio inaweza kama ilikuwa ni nyepesi na imesaidia sana. Alhamdulillah. Naam, bila kumchosha haji wetu, maana japokuwa kweli ana furaha na amejaliwa kwenda, lakini kuna uchovu fulani hivi ambao anao, anahitaji kwenda kupumzika, sababu watu wanaomsubiri nyumbani ni wengi, wanakuja kumpokea ni wengi. Na nasema tena karibu. Asante sana. Nakutana katika ofisi zetu za Imara TV. Mlikuwa na mtangazaji wenu katika lugha ya Kiswahili, naitwa Pili Juma, kwa wepesi zanzo kaniita Pili Mbongo. Naam. Asante sana. Haya, haji karibu tena. Asante sana, nashukuru sana. Na mimi pia nashukuru.